Naitwa Emmanuel Kisinda, mkurugenzi wa Kikombo Avocado Farm. Kama mnavyoona hapa, hili ndio shamba letu, ukubwa wa ekari 20. Tumelipanda tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2020. Kwa hiyo kwa sasa matunda yana mwaka mmoja na miezi mitatu. Na space kama unavyoiona, tulipanda ukubwa wa mita 7x7, kwa maana kwamba kutoka mstari mpaka mstari ni mita 7 na tunda mpaka tunda ni mita 7. Lakini pia mashimo urefu tulichimba futi 2 urefu na futi 2 upana. Na kwa wakati wa kupanda tukaamua kupanda bila samadi. Kwa hiyo kilichotufanya tupande bila samadi ni kwamba tulipima udongo maabara na tukaonekana kwamba pH iko 5.3. Na ili parachichi ikue inahitaji pH ya 5.5 na hadi 6.5. Kwa hiyo tukaona sio mbaya kwa kuanza hivi. Kwa hiyo tulichokifanya, tuliongeza tu chokaa ya kilimo kwa ajili ya kubalance hali ya kikemikali au wanaita kitaalamu soil pH kwenye ardhi. Lakini baada ya hapo tukaamua kupanda miche bila kutumia samadi yoyote. Hivyo tulichukua udongo wa juu na udongo wa chini, tukavichanganya vyote kwa pamoja, tukachanganya pamoja na chokaa, ndio tukaweka mche wetu kama ambavyo miche inaonekana. Lakini baada ya hapo tulianza kutumia mbolea ambayo ni mbolea dukani. Kwa mara ya kwanza tuliweka NPK gramu 10 kwenye kila mche, kwa maana ya kuongeza virutubisho kwenye mche ili angalau isiweze kupata stress kabisa ya chakula. Lakini baadaye nilikutana na kampuni ambayo inaitwa AgriGlow Tanzania. Wao wakanipa pembejeo au tunaita mbolea kwa ajili ya kuendelea kutunza miche yangu ambayo sijapandia samadi. Kama unavyoona miche yetu, huu mche una mwaka mmoja na miezi mitatu. Lakini mkombozi pekee aliyesaidia huu mche kufika hapa ni Tecamine Max. Umeona? Kwa hiyo hii nimekuwa naipiga kila baada ya mwezi mmoja na nusu kwa lengo la kusaidia mche kukava au kupambana na zile stress ndogo ndogo kama stress ya maji, stress ya chakula, baridi kali. Ndio maana unakuja kukuta miche hii hapa ina afya. Kwa hiyo viuatilifu hivi o mbolea hizi za AgriGlow Tanzania zinasaidia sana. Kwa hiyo sasa tuko kuendelea, manake nitaendelea kutumia viuatilifu vingine ambavyo watakuwa wanavitoa au ambavyo vipo kutokana na stage ya ukuaji wa miche. Kwa mfano kama huu mche ukianza kuja kutoa maua, natakiwa kupiga product au mbolea inaitwa Tecamine Bricks. Lakini nitatakiwa kupiga pia Tecamine Flower. Umeona? Lakini sio bidhaa hizo tu, kwenye upande wa ukungu, fungus, wana bidhaa zinaitwa Agrifull ambazo zenyewe zinapigwa kwenye mizizi huko chini. Lakini pia wana bidhaa ambazo zinaitwa Control PK. Sote tunazipiga huko. Kuna Tecamine Lays, bidhaa nzuri kabisa. Unaweza kuzitumia kwenye kilimo chako hiki cha parachichi. Lakini pia tukienda kwenye bustani pale, wana mbolea nyingi nyingi, lakini mimi binafsi nimeitumia sana Tecamine Max kama bidhaa ya kwanza ambayo nilikutana nayo. Lakini kwa sasa hivi kuanzia kitaluni ninakuwa na bidhaa tofauti tofauti ambazo nimekuwa tunazitumia. Kuna Agrifull ambayo naanza nayo kitaluni kabisa pale kwa ajili ya kuandaa miche yangu. Lakini pia ninapokuwa napiga dawa nyingine ambazo ni za viwandani, kwa mfano kama dawa ya wadudu, dawa ya ukungu, huwa nachanganya na hii. Kwa hiyo nakuwa na changanya na hii kwa sababu hii pia inaondoa makali